Okay, we are back. Sasa ni muda wa ku gravy. Mimi napendaga hapana ile ya buzito sana. Sipendaki ya buzito. Ndai hii kama maji. Na tunataka kukamata nyama yetu sasa. Niko tayari. Okay. Here we go. Nyama. Na indo sausage. Okay. Let us take a look. Here we go. Ooh. Yum. Hivi njo inaonekana baada ya kuchoma. Sasa hapa tunataka kutia kwenye masahani. Usijali hapo, ni sawa tu, tutaenda kwa pamoja hapo na nionyesha tutanua hii. Ndio vile afu tunanunua, tunapiga, afu tunakula. Asante sana, Mungu awabariki, tutaonana mu next video.